Ingineko ni kwamba familia moja katika eneo la Karundas, kaunti ya Nyeri, inalilia haki baada ya jamaa yao kukanyagwa na magari ya waheshimiwa katika eneo la Chaka Jumamosi iliyopita. Jamaa huyo kwa jina Chris Nderitu alikuwa akitumia kiti cha magurudumu wakati wa ajali hiyo. Aligongwa kwenye tuta la barabara karibu na nyumba yake. Regina Wambogo, ambaye alikuwa naye wakati wa tukio hilo, anasema gari moja lililokuwa likienda kwa kasi lilijaribu kupita jingine kilomita 10 kutoka ikulu ndogo ya Sagana ambapo Rais Uhuru Kenyatta alikuwa akikutana na viongozi wa eneo la Mlima Kenya. Inasemekana kwamba ilichukua muda mwingi kumpeleka jamaa huyo hospitalini ambako alifariki akitibiwa. Hiyo kijana alikuwa anaenda Shaka na hiyo gari yake akapata ajali ya hiyo gari tatu ilimgonga, ile magari kubwa hiyo mafieti, lakini hakukufia hapa, akapelekwa general. Akipelekwa general hakufika, akakufa.